Yaani hii story labda nikuhadithie ilikuwaje. Mimi nimekaa maskani pale na vijana. Sasa siku hiyo nilikuwa nina pesa. Na pesa sasa nina kama laki tatu mfukoni kwenye pochi yangu, nina kama laki tatu. Nina kama laki tatu, nikaja nikatumwa na pesa, unajua nimekuwa kudanga tena malaya. Nikaja nikatumwa na pesa kama laki moja na hamsini. Sasa nawaambia pale vijana maskani, jamani, nishachoka kukaa na hiki kisimu cha kizamani. Umenifahamu? Nataka nibadilishe simu, niuzie ni simu. Ah, mau hii unaitaka? Hiyo sitaki. Naletewa simu na vijana, naletewa simu. Ah, si nikatuma vijana, vijana nikataka kuwatuma vijana waende darajani wakanunua, lakini kasiwaamini. Ah, pesa nyingi kakupewea. Nikampigia boda boda. Uko wapi? Niko. Ah, kabla ya kumpigia boda boda, shangazi yangu ananipigia simu. Mwanangu, oh, ujambo? Sijambo. Vipi hali, uko wapi? Ah, niko hapa nyumbani. He, na shida chonge japo pesa ya chochote. Nikamwambia shangazi nakuja, ndo nikampigia boda boda. Boda boda kila nikimwambia niko Mlandege na raha leo pale, hapana hata umbali. Umenifahamu? Kila nikimwambia niko Mlandege, yani angewahi kuja boda boda, mimi ile tukio lisingenikuta. Lakini ile boda boda alichelewa kuja, sio alikuwa na abiria, unajua boda boda kwa kudanganya. Mimi nilijipa matumaini, akanambia nakuja. Haya, ghafla inatokeza gari kule ya KVZ, ya SMZ, gari imeandikwa SMZ kule na inachukua the busy red maki. Ikitokeza gari kule unaiona, kuna askari wawili ambao wamo ndani ya gari, kuna askari wawili wako mbele wamekaa, kuna askari mmoja ndo dereva, watano hao. Wengine wameshuka kwa barabarani, walikuwa wanakuja kwa miguu, sijui umenielewa. Halafu wamevaa mask, eti nisiwajue. Mimi nawajua na sababu ndo si ndo kwanza matukio hayo umekufanyiwa, mimi nawajua. Umenifahamu? Hii ni mara ya tatu nafanyiwa, natengenezewa kesi. Nimeamua kuondoka. Umenifahamu? Nimeamua kuondoka kwenye nchi yangu kwa ninofanyiwa. Msenge siko peke yangu, anafanya vituko. Yaani huko Tanzania na Zanzibar wanafanya vituko ni wengi. Huyu kavaa nguo za kike, huyu kavaa mawigi, huyu kafanya komedi hii, huyu kafanya. Lakini naonekana mie tu. Mimi kama nina makosa mahakama zipo, anipeleke. Na akipeleka mahakama ninawashinda. Hawana ushahidi wa kutosha. Hawana vielelezo vya kunifunga. Umenifahamu? Mtu anakupeleka tu kwa sababu yeye ni kiongozi na ile nguvu ya kukupeleka. Mwekeni ndani. Sasa hivi watu viongozi wananipigia kelele bungeni. Wewe ukiangalia bunge utaona wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wanapigiwa kelele sana kwa wanayoyafanya kwa wananchi. Na wao ndo wanatuvunja nyoyo zetu tuwachukie wale kule ambao wala hasio, wala hawasikina chochote. Umenifahamu? Wale wa juu tunawachukia kwa sababu yao hawa wanayoyafanya. Umenifahamu? Mtu akiwa na jambo dogo tu anaenda kwa mkuu wa mkoa. Ukimdai mtu kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya. Kwa siyo mtu mpendi anapigwa simu kwa mkoa. Umemwona mau? Anakata viuno. Wangapi wanakata viuno bwana, hajakata masikio? Wangapi wanafanya mambo ya kupa? Yaani yananiuma wewe kukatwa, wewe hujakuwepo. Yaani unakatwa masikio live. Bibi wewe maumivu yake. yaani nilizirai. Ile akili ilikuwa haipo. Ewe, nimezimia wakati damu zinamwagika sichanganyikiwa. Nilikuja kuzimia kwenye nyumba ya watu. Labda nikwambie. Yaani baada ya kunikata, wao washaondoka. Baada ya kuondoka, washakata masikio washaondoka. Sasa pale nasijiuliza, huku kiza sijui hata nimekuja kutupwa wapi. Sasa kukipita gari nikisimamisha wanaogopa kusimama. Umenifahamu? Wanaogopa kunipa msaada. Nikakaa pale barabarani, nikakaa katikati ya barabara, sasa gari haziendi, hazijui huko wala huko, wala sio ni chochote. Wala sio ni mwangaza, nikachanganyikiwa, nikawa namuomba Mungu, Mungu nisaidie. Kwa mbali nasikia sauti za watu wanagombana, wanawake. Bibi, itabidi nifuate sauti. Si mbali ya hivyo, yani kama robo kilomita tu, nikaifuata ile sauti kufika, nikaona nyumba, kufika hodi, hodi, hapo ndo sijiwezi sasa. Hodi, salamu aleikum. Waalaikum salam. Nani mwenzetu? Mia, nimekutwa na mitihani. Mitihani? Unajua tena toa shaba, hebu tukuone. Hajafungua mlango, ananichungulia kwa dirishani. Umenifahamu? Kwa tochi nakwambia, na simu kunimurika. Baada ya hapo tena, wakanuza maswali, kanuza maswali, kanuza maswali, nikamwambia basi ondoke hapo, ondoke, sijui vile vile, usitafute bala, usijokafa hapo, umejaa damu, umerona. Nikamwambia sielewi. Hapo tena ndo nikazimia. Nimezimia, wakati ninazimia, yani ndo kwa maana sasa nimwaga damu nyingi, wakati ninazimia, ndo nikaja kujikuta tu mimi niko hospitali. Tena asubuhi napata fahamu zangu mimi niko hospitali. Uoni, nadhani wakati ninachukuliwa pale kwenye gari, nimetoa kwenye gari ya defender, ndio ninapigwa picha na rekodiwa, habari sina. Nimepelekwa hospitali ya wilaya pale ya Mwera,
kwa huduma ya mwanzo habari sina. Walipofanya kumaliza kuntibu siku ule ule wakanchukua, wakan transfer Mnazi Mmoja. Wanaambia huyu mtu wa mjini, wacha tumpeleke hospitali ya mjini, hapa tukimweka tutamtesa. Kumpeleka mjini tena ndio taarifa zikazaga. Alfajiri saa 4 sio saa 5 ya mchana. Kwa kuamshwa, yeye niko huko mnamwagiwa maji tena. Nikapelekwa chooni, watu hata siwajui. Mnazi Mmoja watu wamekuja wa Samaria wema, wakanipeleka chooni, wakanikosha, wakanibadilisha nguo, nikaekwa kwenye kitanda. Ndio hapo tena umati wa watu, kila mtu anataka kuja kumuona Mao. Amu imemwagika nyingi. Wewe ile shati umeiona wewe? Ile shati umeiona ilivoroa damu? Maana ile shati ilikuwa nyeupe, umeiona ilivoroa damu? Ah, hili moja ndo wamenitoa show. Hili moja amelikata ndewe. Hili moja alipokata ndewe nimeenda hospitali, nimefanywa matibabu, limeikwa sawa. Hili huku moja ndo wamelitoa show, lakini inshallah litarekebishwa. Sikati tamaa. Upo, tutafanya surgery.